Mtazamaji, hivi sasa basi katika kukamilisha taarifa zetu hapa jijini Dar es Salaam na kupeleka katika sehemu ya Dodoma ambako mwanahabari mwenzangu Francis Otomwa ametuandalia taarifa ya namna uzoezi la uchaguzi lilivyoandaliwa na wakazi wa sehemu hiyo. Ikiwa sasa ni dakika za lala salama katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu hapa Tanzania ili kumtafuta rais wa awamu ya tano, niko katika kituo cha Matias, moja ya vituo muhimu zaidi katika manispaa ya Dodoma, ambako uchaguzi, ikiwa unaweza kuona nyuma yangu, ni kuwa bado shughuli hii inaendelea. Shughuli ilianza mwendo wa saa 12 na tunaelezwa kuwa kufikia mwendo wa saa 10 kituo kinafaa kuwa kinafungwa, lakini wasimamizi wa mchakato huu wanasema kuwa ikiwa endapo yeyote atapatikana akiwa katika foleni, shughuli hii itaweza kuendelea hadi pale uchaguzi wote utakapokuwa kikamilika. Tumekuwa tukifuatilia matangazo haya kutoka sehemu mbalimbali, na hapa Dodoma shughuli ni hii hii katika vituo mbalimbali. Nilikuja asubuhi nikakuta kuna foleni kubwa, ikabidi nirudi ndo nikaja jioni baada ya kuambiwa na mwanangu kuwa mama hakuna foleni, sasa uje upige. Kiongozi mchague mwenyewe, usichaguliwe kiongozi. Kiongozi unatakiwa umchague wewe mwenyewe. Sasa akichaguliwa yule usiyempenda utafanyaje? Na labda kutokana na ushindani mkubwa ambao umeshuhudiwa katika kampeni za Edward Lowassa na John Pombe Magufuli, usalama umeimarishwa katika maeneo mbalimbali hususan katika mji mkuu huu wa Dodoma ili kuweza kuhakikisha kuwa hali hii ama uchaguzi huu na mchakato wote unaanza na unakamilika katika hali ya shwari kabisa. Hapa nimefika kwenye saa 8 kutokana na shughuli zangu, na tunategemea kwamba uchaguzi uwe mzuri, uendelee vizuri, usalama uendelee. Na jamvi litakapokuwa linafungwa hapa katika mchakato huu hama hapa katika majira ya saa 10, la kuangaziwa zaidi itakuwa ni ikiwa Watanzania wataweza kuzingatia ile amri ya mahakama ya mita 200. Tukumbuka kuwa mahakama mjini Dar es Salaam iliweza kutoa amri kuwa mita 200 baada ya kupiga kura, wanaopiga kura wanafaa kuelekea manyumbani. Na ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia ikiwa amri hii itazingatiwa, ukizingatia kuwa upinzani ulikuwa umewashauri wafuasi wao kuwa baada ya kupiga kura waketi katika vituo vya upigaji kura kuhakikisha kuwa wanachunga kura zao. Ni swala ambalo bila shaka tutakuwa tunalifuatilia kwa kina. Maoni yangu, ingekuwa vizuri sana tungechunga kura zetu, kwa sababu tunajua serikali iliyopo ni serikali ambayo yenye mbinu nyingi. Umeona, ni vizuri tungechunga kura zetu, lakini kwa kuwa wametoa maoni tusiwepo, hatuna budi kufuata sheria zao, kwa sababu tunajiepusha ili kukaa mbali na hiyo sheria walizotoa. Ikiwa sasa ni wasaa wa kubaini mbivu na mbichi, ni tathmini ya kina ambayo tutakuwa tunakupatia hapa KTN News. Jina langu ni Francis Otomwa.